moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa kuwalaumu Simba ni kutufanya sisi tuchambue mechi kwenye mazingira haya ambayo tuko nayo. Eh? Yaani yes, yani kwamba yani ligi imeisha na tunaona Yanga anashinda kila mechi. Kwa hiyo hutaki? Eh? Upendi. Yaani sio hali nzuri kwenye ligi. Yes, si kama unaelewa. Yeah, unajua anachosema Wilson, ngoja nikurahisishie kitu. Do you think hiki kipindi kitakuwa kizuri kama tunaulizwa kwamba bwana mechi ya Simba na Mtibwa ikoje? Mtibwa ana nafasi. Yanga na Mashujaa, Yanga anakwenda kushinda. Alafu imeisha hapo hapo. Ni sawa kutokana na form. Si ndio kutokana na form, lakini katika hali ya kawaida, the ideal scenario, tungekuwa hapa tunazungumzia titleless. Yes. Timu tatu kwamba Yanga anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 4. Simba amezidiwa labda hizo pointi 4, lakini yuko kwenye titleless. Ndio hivyo kwamba mpira bwana unaweza ukadunda timu. Kwa mfano msimu wa ligi kuu mwaka 2003-2004, siku ya mwisho ya ligi Simba alikuwa wa 4 kwenye ligi, nyuma ya Yanga aliyekuwa anaongoza ligi, mbele yake kulikuwa na Mtibwa na Moro United. Simba yeye alikuwa wa 4, sawa, lakini siku iliisha Simba akiwa bingwa. Lakini leo hii toka wakati wa AFCON mimi nilizungumza, kabla ya AFCON mimi nilizungumza nikasemaje, Yanga ana nafasi ya 97% ya kutoa ubingwa. Azam ana nafasi 2.5. Alafu hizi nafasi hii 0.5 iliyobaki ndio ya timu nyingine. Na kweli yanaenda kutokea. Azam ana alama 54. Sio? Alama 54, wao na Yanga Afrika mechi ziko sawa. Kwa hiyo tofauti ya alama 7 baina yake na Yanga Afrika. Yeah. Si ndio? Yanga ana 62. 62. Azam ana 54, tofauti ya point 8. Tofauti ya alama 8. Na mechi ziko sawa. Mechi ziko sawa. Si ndio? Kwa mechi ziko sawa. Ndio. Na kwa hiyo Azam kabakiza mechi ngapi hapo ukiangalia? Azam kabakiza mechi ngapi? Timu 6. Timu 16, michezo 32, michezo 30. Sawa. Bado mechi 6. Kabakiza mechi 6. Kama ambavyo Yanga pia amebakiza mechi 6. Yes, kwa hiyo Azam akishinda mechi zote hizo maana yake ni alama 18. Yes. Kwa hiyo plus hapo kwenye 52. 18, 50, 62. Shule imeisha mapema sana. Ano, ni 72. 72. 72. Yaani Yanga Afrika 72. 72. Yanga Afrika. Ambazo 72 Yanga anapata baada ya mechi ngapi hapo ukipiga mimi hesabu? Ni mechi 4 tu kwa sababu ana 62. So hesabu ni yale yale. Hesabu leo anapiga kwa mnyama. Sababu Yanga wanahitaji point 11 ili wafikishe point 73, point ambazo hazitaweza kufikia. Ambazo za mwezi kufikisha. Na mpinzani wa yoyote. Ambazo mwezi kufikisha, siwezi kufikisha. So hesabu leo ndio washinde mechi 4. Inabidi washinde mechi 4 point 12. Yes, point 12. Point 12. Kwa hiyo ni mechi 4. Wao hesabu ni yale yale. Umeelewa? Ndio. Kwa hiyo nafikiri target kwa Yanga Africans ni hiyo, na kama na sasa ubingwa tayari uko kwenye mikono yao, lakini nafikiri kwa Yanga Africans watakuwa na target nyingine ya kupata alama bora zaidi kulikoni msimu uliopita, ili kupandisha ile bar ya alama za kushindia ubingwa. Msimu uliopita alichukua ubingwa na point 78. Yes, 78, Simba 73. Tofauti ilikuwa ni alama 5. Sio? Na tukipiga mahesabu hapo, ana uwezo kupata alama ngapi kwa ujumla kishinda mechi zote 6? 18. Kwamba itafika 73 na 79. Yanga basi bado mechi 6. Yes. Mechi 6 point 18. Point 18. Na hapa na point 62. Akisema anakuwa na point 88. Inakuwa na point 80. 80. 70, 80. Kwa kutoka kwenye msimu uliopita toka ameadi point 7. Point 2. Alikuwa na 78. Alikuwa 78. Watoka mfanya addition ya pointi mbili. So nafikiri hayo yanabaki kuwa ni malengo ya Young Africans, kwamba wapate pointi nyingi kuliko ni pointi za msimu uliopita. Sasa naona kwamba nafasi hiyo inawezekana, kwamba Yanga watashinda michezo yote ambayo imesalia. Kwa sababu nani anawafunga kwenye mechi nyingine? Kuna timu ambazo wanacheza nazo. Kama nani? Kama Mashujaa wanacheza, wana mechi na Kagera Sugar ambao katika mchezo wa kwanza walishinda na nguvu. Hakuna mtu wa kumfunga Yanga. Hakuna mtu wa kumfunga Yanga. Hata Mashujaa. Anamfunga. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa Jumapili, unaona nini ambacho kinakwenda kutokea? Yanga wanakwenda kushinda. Unajua moja kati ya vitu ambavyo Yanga wamekuwa precise kwenye msimu huu ni to get their business done. Wakihitajika kushinda wanashinda. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna chochote
cha kimpira ambacho Mashujaa wanaweza wakakifanya. Yaani utakusema kamanda kwenye hizi kauli, kwa sababu Fatuma sisi kila siku tuko hapa. Ndio. Sawa. Na tunafanya preview za mechi za Yanga. Na tunasema Yanga anakwenda kushinda. Ni lini Yanga ametuangusha? Sisi kila siku sisi tuko hapa. Tunakwambia hii mechi Yanga anakwenda kushinda. Lini ametuangusha? Sikumbuki. Kwa hiyo seteri speri basi. Seteri kama speri, factors zote zikiwa constant, kila kitu kitaenda kama kinavyokwenda siku zote. Lakini na kama Mashujaa ameendelea kuimarika zaidi ukilinganisha na ile. Yaani ni hivi, waimarike wanavyoweza kuimarika watafungwa. Waimarike vivyo hivyo wanavyoweza wao. Pakome amerejea. Wala hata Yanga wahitaji Pakome arejee. Au muhitaji Pakome kuifunga Mashujaa? Sawa, muhitaji. Kwa hiyo ni mechi ya upande mmoja. Ndio. Itakuwa upande mmoja kwa sababu unajua na unajua uzuri ama ubaya ni kwamba Yanga anapata nafasi ya kupita kwenye makosa ya Simba. Sawa, Mashujaa huyo kambana Simba juzi, Yanga anacheza naye. Kwa hivyo wanaweza hata wakaangalia tu ile mechi ilikuwaje. Unakumbuka kuelekea kwenye mechi ya Dabi. Nimsikia Dickson Njoba akisema tunafasa ya kugeni alama 5. Tano. Alizungumza alama 5. Unakumbuka? Nakumbuka. Alama 5. Yaani kwamba wanamfunga Simba, lakini Simba mechi iliyopita na Hefu aliangusha alama. Kwa hiyo zile wanachukua zile 2, Simba aliangusha kwa plus za Simba, kwa hiyo ni 5. Kwa akasema sisi tunaenda kugeni alama 5. Na kweli wameenda kugeni alama 5. Ndio. Sawa, tunaangalia mchezo hapa wa Mashujaa dhidi ya Young Africans ambao utapigwa siku ya Jumapili katika dimba la Lake Tanganyika kule Kigoma, na wanasema kwamba wana mapigo na mwendo hawa. Eh, wazee mapigo na mwendo. Na uwanja wao nyumbani umekuwa mgumu mara zote kucheza, unajua Kwa sababu hilo haiwezi likawa factor. Yanga alienda kucheza pale, ndio maana uwanja unatajwa mgumu. Lakini wakishaenda mgumu kwa timu nyingine. Wakishaenda kucheza Yanga hapa utakuwa mgumu. Na unajua kitu kibaya kwa Mashujaa ni kwamba mzungumza mpira huu na mpira unatabia. Kitu kibaya kwa Mashujaa ni kwamba unajua wakati Mashujaa anapanda namna Lake Tanganyika ilivyokuwa inajaa. Tukosema pengine hii itakuwa factor. Kama tunasema Anfield. Yes, kama Anfield. Umeelewa? Lakini ligi imeanza, kila mtu amerudi kwenye timu yake. Ndio. Umeelewa? Yaani wale mashabiki ambao walikuwa wanajaza Lake Tanganyika wakati iko championship. Sawa? Timu imepanda daraja, kila mtu amerudi. Ameparaganyika naye. Kumbe mashabiki wale Mashujaa ilikuwa timu ya pili. Kwani ni dhambi? Sio dhambi, sio dhambi. Umeelewa? Sawa pia. Kwa hiyo hata hiyo factor ya nyumbani kwao unayoitaja, Yanga atakuwa nyumbani. Nikwambie tu kwa taarifa yako. Mimi niwakumbushe kwamba tunazungumza mpira wa miguu. Ndio. Mpira wa miguu ambao unachezwa hadharani. Mpira wa miguu ambao unadumu ndani ya dakika 90. Ukiwa timu dhaifu kama Simba ndio kauli kama hizo mpira unadumu. Unaweza kupata matokeo ambayo hukutarajia. Ukiwa na timu bora hamna cha mpira kudunda. Yaani ukiwa na timu bora mpira huwezi kudunda. Mama yule katola na Esperance unajua? Sasa kwa ni Esperance mtoto yule. Esperance namna yule kwenye historia ya Afrika, kwenye hapa nafasi mama Melody kusonga mbele. Kwenye historia ya Afrika hapa Esperance mkubwa kuliko Mamelodi. Tulipa nafasi mama Melody kusonga mbele. I agree with you. Kwenye form mama Melody alikuwa na form, lakini kwenye class unapotaja mpira Afrika. Esperance mkubwa kuliko Mamelodi. Yaani unapouongelea mpira wa Afrika kwenye CAF Champions League, moja kati ya timu ambazo huwezi kuzignore, wawe unga siwe unga, ni Esperance. Sasa dhidi ya Mashujaa Yanga na vyote. Yaani kwenye form na class. Sawa. Unajua kuna timu kwa mfano kama Zamalek. Katika miaka sasa hivi Zamalek wanapitia kitu ambacho unaweza ukakiita depression. Lakini wako kwenye finali ya CAF. Zamalek alimfunga Confederations Cup. Amemfunga Ahly. Amemfunga kwenye ligi. Hiyo ni kawaida kabisa kama ambavyo msimu uliopita Simba alimfunga Yanga. Lakini Zamalek pamoja na kwamba afanye vizuri, wako kwenye finali ya shirikisho. Ndio afanye vizuri hapo. Sawa.